Kwa hiyo mtu anaweza kanisomea Mathayo 18:20. Au nisome mwenyewe. Mathayo 18:20 nitasoma. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa kuwa waliko wawili watatu waliokusanyika kwa jina langu, nami niko kati yao. Una maana kuna tofauti ya Mungu kuwa ndani yako. Neno la Mungu, amri za Mungu, sheria za Mungu zikikaa ndani yako, asema mimi na Baba tunakuja kuweka makao. Lakini waliko wawili watatu kwa jina langu, kwa hiyo Mungu anakuwa katikati yetu. Kwa ndio maana watu wa Mungu tuna msingi mkubwa sana wa kuwa watu wa ibada. Kwa kuwa ibada ndio inatengeneza Mungu awe katikati yetu. Lakini unapokuwa na maneno ya Mungu, Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo kuna utofauti wa Mungu akiwa ndani yako na Mungu akitembea in the midst, katikati yetu. Anagusa hapa, anatembea hapa, anatembea hapa. Huyu mkono, huyu kichwa, huyu mguu. Kwa hiyo tunaujenga ule ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Christmas is a time for celebration. Tusome Luka 2:11. Luka 2:11. Kwa hiyo lengo hili la Christmas sio kula na kunywa, sio kufanyaje na kuvaa. Watu wanapata magonjwa ya moyo, ndoa hazina amani, ndoa vurugu, mtoto wangu hajavaa, sio mbona amevaa kielewe pajama, mbona amevaa nini? Yani ndani ni vurugu, maneno, watu wananunguniana, kila mtu anageuka upande wake, hakuna nini. Yani mpaka siku imepita, mzee na kama na kitambi kilishakwisha, kama nani mabega yamepandisha kenchi, yani anawaza, anaenda kukopa, anaenda kufanyaje for only one day tu, kwa siku moja tu. Kila watu yani ni vurugu, hawasemeshani, hawafanyaje. Ndio umeleta kabla kwa watu, ndio tenda zimegoma, kama kana kazi ya ujenzi imegoma, mvua ndio limewanyeshea, zege limeharibika. Yani anarudi na mawazo, pressure na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mama kamekaa mlangoni, sasa ndio amekuja mikono mitupu. Sasa inabidi anavizia kama mpiga dafu. Haleluya, haleluya. Kwamba niingie nisiingie. Niingie nisiingie. Amesikia, amesubiri kamera, inabidi sasa ndio aende ajibaze upande shu. Anamsikilizia akishika mkono, ndio umefika It is a time for celebration. Celebration ni furaha ndani ya moyo wako. Kwa kuwa tulishapoteza tumaini, kwa kuwa tulikuwa mateka, kwa kuwa shetani alishachukua zile haki zetu, kwa kuwa tulikuwa tuna fellowship na Mungu, kwa kuwa tulikuwa tuna mapatano na Mungu. Sasa Mungu amekuja. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Yule Mungu neno akavaa mwili akaja kwetu. Ndio maana tunasema Emmanuel, Mungu akawa pamoja na wanadamu. Sasa ni fahari gani? Leo Yesu hapa, mimi hapa. Na ukitaka kuona fahari, uone fahari juu ya Bwana. Na wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa nini nasherehekea Christmas? Ninafurahia kuzaliwa kwa Yesu. Ninafurahia Yesu kuvaa mwili akaja duniani, kwa sababu sasa nimepata patanisho. Kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu, ninatembea na vifaru na mizinga inanizunguka. Malaika mamilioni wananilinda kuliko hata marais na wakuu wa dunia hii. Sasa kwa nini sifurahi? Hata nikivaa kipajama kama mcheza sindimba, hamna shida. Mimi moyoni mwangu nina furaha. Moyoni mwangu nina amani. Ninashangilia. Ndio maana wale walivyokuwa kidansi hapa, na mimi nikawa na angekuwa mwanangu hapa anambia, hebu tucheze bampingi. Hallelujah. It's the time for celebration. Hebu kama ungekaa na jirani yako ungempiga chum, unisamee baba. Nilikubananisha kweli. Kila utakuwa unakaa na mwenzako karibu. Bwana bahati nzuri baba mama mchungaji ana matatizo pale. Hallelujah, it's the time for celebration. Hii ni Luka 2:11. Luka 2:11 nilisoma hivi nirudi. Hallelujah, hallelujah, na kwenda na maliza. Sio na wasi, usikonde, mwambie mwenzako usikonde. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo
msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Yani huyu Yesu ni wa wote wenye mwili. Ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Yani kama unataka kufurahia wewe mwenyewe na kilo chako kilo mbaya utaki tu mwenyewe. Lakini ni kwa watu. Mungu yani yuko kabisa ni kwa watu wote. Ni furaha kuu kwa watu wote. Je, una furaha? Piga vigelegele basi.